Ndio nirudisha. Sina kwambia hajapata mtu ana match na jengo alafu akoloni. Wewe ulikuwa jiaminie ulikuwa game. Muulize. Bro Dem alikuwa na game. Mimi nilikuwa naye. Mimi mwenyewe hadi nimetafuta mtu akuje kutureconcile. Shida si kutafuta mtu, shida ni haujaitikia ulikosea. Wewe uko right. Makosa umesema ni gani? Ni kukataa kukupeleka kwa wazazi wako wake, si ndio? Si alikataa. Kwani okay. Nimekuambia nime accept. Tunaweza enda. No. Nimesema pole. Ama nime accept na nimesema pole. Hivyo tu. Kitu ya kwanza ni acceptance. Wase, karibu tena kwa The Hunt Show. Najua wase tumekaa sana mazee bila kuhavi show, lakini leo tunaanza na tunaendelea. Itakuwa continuous ma guys. Mnakumbuka tulipiga kitu fulani inaitwa wife material, I think aniago. Sasa tuko hapa tunapiga bado the same kind of thing but in a different to kiasi. But guys, I promise you mtaenjoy. So majina yangu ni Derek Mwenda. Na kidogo hapa naona tuna godi hapa, but in the next episode ya atakuwa around maybe. So you guys should expect him. So hii show itakuwa ya kuleta sasa pamoja. Sort of patanisho hivi. But you guys know that we never disappoint. So you have something great for you. So itakuwa patanisho hivi design ya. So kutakuwa by the way guys eh. Kuna hours wamenitumia request eh. Demo ametuma request ako single. Boy atuma request mwenye ako single na maybe quality za demo mwenye nataka. Then we get to bring them together. Sina get guys ya kitu kwa hiyo. So here leo niko na wasee wawili. Actually niko na two couples. Like Dem na Chali. Two couples. Yeah, wako. But wako na different stories. So utakuwa tunapiga nao story hapa. Tuna kama mazee ni possible kuleta wasee pamoja ama si possible. So kukuwa single Kenya mazee ni kujitakia. Kukuwa single na ukiwa umesubscribe kwa channel yetu jo hii ni kujitakia. So guys, mkuwa mnatuma messages, saa, mnani WhatsApp kwa hii namba iko hapa chini, nitaweka hapa chini ama nitaipin hapa juu. Hiyo namba, mtakuwa mnatuma request zenu hapo, unatuma msemo unataka, request yako, maybe unataka mshikaji, mazee uko within Nairobi. Kwanza saizi tuko maeneo ya Limuru, simu na kunajua guys, ya tuko Limuru kwa majani chai. So, tume couples wenye, tulikuwa nao leo, wanatoka huku actually the four of them. Yeah, so that's why tuko hii side ya Limuru. So, next mnaweza tuma requests, maybe uko Thika, Nairobi, Kangemi, wherever. Then we get to bring you together guys. So, without wasting time, nataka kwanza wakuje hapa before niwaambie stories zao. The lady tafadhali and the guy. Kujeni bana, rakisha bana. The guy, eh? Look nice. Kama una resistant siku this side kijana. Yep. Cameraman na watu sawa. Wasonge hivi. Hivi ndugu yangu, kama nitaka karibu na yeye. Ako aje? Hivi. Mimi songe hivi. Atuko sawa? Focus iko sawa? Mimi nirudi. Nataka nikaribie huyu kabisa. Eh? Kuja hivi wewe. Nice. Tuko sawa? Focus iko fiti? Yep. So, je nianze na nini? Una glow. Eh? Na niaje bro? Ko fiti? Niko fit tu bro. Oh, that's nice. Uko poa? Uko fresh as a rose. Wow, nakaa tu. Usiwapigie hata 360 jameni waone bana. Ama nashika mari yako bro. Tunapiga 360 at least. So, acha ni explain kidogo mbona wasit kuna hapa leo. Venye ilikuwa guys, huyu Dem walikuwa na date na huyu. I don't know, mliachana lini? November. So what happened? The guy akanitumia request, anataka warudi pamoja na Dem. But sir, like, huyu Dem, tulifaa kutravel ili tukuja tumpate. So, mse tumekuja naye. Amenileta hadi area zenye huyu Dem uishi.
So aniambia, sijui kama unaona zile nyumba ziko pale, mbibi kamera manazoonyesha. So tunataka wa, like warudiane. That is si tunataka, that is what the guy wants. Anataka warudiane. So bro, masomo itwa Nini to Benson. Commander, yeah. Tunaweza kuta Benson, eh? Na unaitwa Cynthia. Cynthia. Wow, Cynthia. Oh, so huyu jamaa wako niambia anataka mrudiane na by at first bado ulikuwa umetusumbua sana. Like tunakukall mazee ushiki simu, tunafikiria mazee umetufanyisha kazi za bure kuja, but the mistake is mine. Siku wanajua, like siku kuambia nini tunakujia. But si unaona hata mimi nimekusurprise. Yep. I'm not surprised. Kwa serious? Not at all. Huh? Siya bro. So mimi hata sitaki kujiexplain. Sitaki kuexplain ya huyu, acha huyu mwenyewe akwambie. Wenye maybe like tumekujia juu. Si hata wewe si unaona si it can't tell. Juu hata at first ulikuwa umekataa tu record hii kitu, but sisi umekubali ni sawa. So bro, angalia kamera wakuone. Mbona unakaa hivi kama umevaa black juu ya mazishi? Eh? Mazishi si ni kawaida tu. Ni kawaida. Mwambie kitu bana. Ndio nataka jambia msipa kitu nataka. Sijui kama bado ni nikuite babe ama Cynthia. It's been a while by the way. Na nimekuwa niki reach out. Umekataa kabisa ku respond. So I don't know. I don't know what I said ndio iku kubamba ama so sijui at all why you don't want us to be together again. So mimi nataka nijue, aniambie tu hapa, okay, Kenya nilisema ndio haikumbamba ama juu it's been long, almost a year since tuajama. So I'm not that comfortable by now the way we used to be. Yeah, as umesikia nataka mrudiane. So I need you to explain to me guys, like kwanza unajua siwezi kuwa naleta pamoja watu hata sijui reason yao kwa sana. Of course yeye aliambia reason yao, akinitaka niambie reason ya mbona like mliachana. So si pia nataka kusikia from your side venye maneno ilikuwa. Mimi hata sioni mbona tunaongea jo, kuna kitu tunafaa tuongee hapa? Hakuna, kwa sababu come to think of it, ukishaachana na mtu 1 year later ndo unafikiria mnafaa mrudiane. But nimekuwa niki try to ongea. You don't want at all. Tunaongea nini? That's the way you usually to respond us. But unajua hapa hapa hatujakuja kubishana. Tumekuja kusema hivyo. Bro, hata wewe ni mwanaume unaelewa hizi vitu. Mimi nime try kumuongelesha, si ndio? Like ku get close na yeye tuongee. Sasa attack, I don't know. But unasema so, mliachana 1 year ago, si ndio? November. Amekuwa okay. Wapi 1 year sasa, ago? Mimi nataka kujua kitu moja. Sasa una date? Ngori. Oh, date. Ndio sababu namtaka. Umekataliwa sana huko nje ama? So nakaa kukataliwa. Ni vile what we had. That's why in what we had. Mimi na yeye. That's I don't want. Okay. I've never wanted to lose. So reason ya kuachana ilikuwa gani according to you? Sasa we had dated tangu hiyo time ya corona. Tukadate. Everything 20, 20, was okay. 20. COVID, hiyo time ya COVID break tu. Tukadate. Kila kitu ilikuwa inaenda fiti. Yaani hakukuwa na mashida. Sasa until ifike November towards Christmas hapo tu mwisho. Sasa you understand ikifika December watu waenda home nini. Sasa apparently my man nikamwambia That man, my man, sasa nikamwambia juu imefika December and we are going home, why not si twende hata tuone wazazi. You know, it doesn't hurt hata tukiwa huko hivyo mtaa nione wazazi. Approach in that way. Alikwambia aje? Message ni same. No, message okay. Ilikuwa same. But za tumsikize. Unasema aje? But bro, kama mtu anataka like kuleta information, si lazima kukaishe chini muongee. No, iko kwa hivyo. Wewe ulimwambia aje? Unaona venye unazambia mtu kama jokes, unamwambia hii miaka zote si hata ikifika hivi December tutakuwa tunapika chapo pale jikoni na madhe. Hata kama ni joke, haku get joke. After hapo nikamwambia tena, sasa ulisema tunaenda ama? The guy started kuwa mkali. But you know,
I was a student. Si unajua hivyo? Kwani mimi si student? Mimi si kwa student. Sasa okay, wewe in short, wewe ulikuwa unataka muende kwa wazazi bado akiwa student. Na bado like nyi bado mkiwa students. No, si kwani wewe mlikuwa students that time. Look at kwani sisi ni special. Lao wengine wenye wameenda wakiwa students. So so in short, ulikuwa unataka mfanye venye wengine wanafanya. Like I'm not supporting the guy, yeah. But nakuuliza like reason yako ya ku ama ni seriousness yako ilikuwa imefika that level kwa relationship. Ama ulikuwa unampima wewe kama kwa serious. Serious. Siwezi kata na wewe, very serious. In fact, it's not to continue being serious the way we were. I want us to be serious. Well, okay, apart from you, issue, unajua mimi, according to me, naona hiyo issue ni minor sana wasee kuachana. That's the way like, imekuwa nikimwambia, that's a minor thing. Okay. To kind of table down the issue, then, tunaweza ongea. Saizi, mimi naitwa Derek C, bro. Miaka tano, alikuwa anasema ati minor. Haya, tunafanya nini? Tunapika uji kwa jikoni. So, that was not the reason. Mimi hata nimeuliza swali rahisi. Kufuatilia for how long? Sasa, Julie, nifuatilia for so long, yangu waimata. Tunataka kujua nini. Okay. Acha kwanza tujikompoze. Ile kitu tumekujia hapa, we all know tumekuja hapa ili mrudiane, sawa? Na unaona kuna hopes, hakuna. Za kurudiana? Haya. Ziko. Hakuna. So mnasema like the main reason ilikuwa like kwenda kwa wazazi, kumwambia akakataa. Eh, yeah, alikataa na sikumwambia mara moja. Haya, sawa. The same thing wewe umeniambia, hiyo ndio ilikuwa issue, si ndio? Okay, issue ni hiyo, but imekuwa unajua okay, I'm not saying that she's like that, but ladies have frequent bro operate. Nikuulize kwa message ukinitext ulini okay. DM ukaniambia aje, issue ni gani? Issue ni hiyo, hiyo ndio main, but there is always something that leads to another. So ilikuwa gani at first nilikuwa nakaribia kumaliza shule at that moment mimi, so obvious I wanted to secure her. Ushamaliza shule? Yeah. Unafanya kazi? Okay, sijafanya, siye tunafanya kazi, lakini shule nimemaliza. Unafanya course gani? Nimefanya nursing. Unalikuwa unafanya course gani? Mimi ni mwalimu. Bado uko shule? Eh. Uh-huh. Yeah, so mimi ilikuwa at that moment I had to secure my property. So at first I requested her Kenya naweza aona tufanye. So mimi kitu ilikuwa kwa mind yangu ni mtoto, obvious. That is the mtu anakuambia mtoto. Jua amemaliza shule. Unajua by then alikuwa amemaliza shule. Ati sasa ananiambia stories za mtoto. Nikamwambia, kama unataka mtoto, tengeneze hiyo light tafadhali, ongeze hiyo light. Kama unataka mtoto, twende home. By the time tunarudi, nimebakisha semester moja. Hiyo semester moja ikiisha, tutakuwa tumefika that. Lakini sasa mnajua in this case bro, wewe ukinitext uliniambia tukuje nikusaidie kuomba msamaha, si ndio bro? Okay, that is maybe mreconcile, mrudiane. Yeah. So in this case, same wamekuwa pata hakuna msamaha naomba. Yeah, so now that's what I'm saying. Mama uja accept. Unajua sasa it's all about you bro, eh? Who ni dem? Naomba msamaha kwanza. And then from hapo ndio tujue what is happening. Okay, I'm sorry. You see, I'm sorry. Like it happened. I'm sorry. Oh, what? Mtu anamsikia labda ukimwambia I'm sorry. Sorry then. Anataka kila kitu iendelee venye inafaa ikue. I'm sorry. Na ni hivyo. Hakuna kitu kingine itafuata hapo. Sasa nafaa kusema sorry aje. Jua hata wewe tukiwa in our relationship ulikuwa unajua venye naombanga msamaha. Na ndio maana nilikwambia hatuwezi fanya vitu venye tunafaa tufanye na vitu zikue bado ziko same. Si ungeniambia venye nataka mimi. What did you do? Kuna kitu ulifanya about it? Aya, sawa. So bro, ile kitu mimi nataka uelewe hapa, kwanza relax kwanza, sawa? Kwanza utulie. Jua tumekuja hapa na objective moja, kuomba msamaha, sawa? So talk to her venye like unaweza muongelesha like mkiomba msamaha, sawa bro? Hiyo makosa yote yenye ilifanyika sahau. Unaonyesha kwa simu. Yeah, unaonyesha skatai. Yeah. But sasa saizi umekuja bro kustart afresh. Msamaha yeye ananiambia, wewe si nimekuambia pole. Unaona ile yenye inatokea tu ni kama mtu anakuambia wewe si nimekuambia pole ama kuna maneno mengine. But hata sinilituma sister yako. I told her to. Imagine anatuma sister yangu. Aya, sister yangu. You make up me kuanza. Ukamwambia aje? Hajui hata nini na happen, nini inaendelea, umemwambia tu. Nilikwambia okay, nilimwambia that you would any blue tick. Na unajua ndio tume sister mtu alisikia nikemea mtu fulani anafunga rafiki yake alikuwa ananiita shemeji, nikamwambia msiniite shemeji, ningechana huko na wenu.
Akatuma shemeji mwenyewe. Bro, take tulia, tulia, ngoja. Ngoja. Hapa hebu, hebu angalia kamera. Bro, imali yote fine unaacha hivi juu ya nini? Imagine after all those things. Sasa mimi si mali. Sasa mimi si sema wewe ni mali, wewe ni mwanaume bana. Ah, so utakuja hapa ku disappoint ni sawa. Sawa. Benzo, mzee hajakuja angalia kamera. Hajakuja. Niko sure sasa hii tukiweza weka request hapo upate demo hizi kwa sana. The same word tukiweza weka request hapo upate chali. Unajua je niko naye? Unajua je niko naye sasa? Sina siri. That's the way anajibu. Ah, sawa, ngoja. Kila wakati nikimuuliza anasema eti nini nafanya nadhani eti bado sasa unajua? For one year. One year. Okay, but me the main reason tumekuja hapa tunataka mrudiane. So you guys like huyu mimi niko sure nakupenda since amekutafuta. Kutafuta mtu sana. Unajua anakupenda. Okay, anaweza kuwa kutafutia nini mwingine basi. Eh, that's why you are. Yeye amenatoa kaka akasikia ako lonely, akafikiria. Nilikuwa na hiyo ingekuwa hiyo ninge. Ni nini imekurudisha hapa? Nikukua lonely ako lonely. So but some unajua yeye ako lonely na amekubali makosa yake. That's why by the way unajua the moment mzee ameenda ku maybe kuomba msamaha kumaanisha kwamba ngoja afanye nini amalize shule. Si amemaliza sasa. Sasa si that's why amekuja. Amemaliza shule nitafikiria hiyo request yake. Na ulisema una date? Good. Sasa okay bro, nataka sasa uongeleshe huyu dem. Inaweza tunamwambia msamaha. Just so far, okay. Ngoja tulia tulia. So far kuna kitu umemwambia hapa. Eh, tunaona maybe unamwomba msamaha sawa. Hakuna. Nataka tu muongeleshe. Kidogo tu. I'm sorry. Bro tusemangi hivyo. Like mwambie like mwexplainie mbona like muite hata jina yake. Umuexplainie like mbona uko hapa? Nazoea kumuita jina yake. Eh bro, sasa unajua tukikua maganga hapa utaishi single kijana. Jakata. Sawa. Sasa muite babe umuelezee. Amekata. Amekata. Hata ukitaka. Wewe nyamaza tu akuelezee. Bro. Haya nakusikia. The floor is yours. Hebu muombe msamaha. Okay, first wewe unaweza taka turudiane. Wes, sijakwambia muuliza maswali. Nakwambia, nakwambia muombe msamaha bro. Sasa sijakwambia muulize hataki. Nakwambia niomba msamaha. Yeye ni unataka turudiane. Nakwambia bro, muombe msamaha and then you kwenda. Unaona sasa nikitikia nimwambie sawa nataka turudiane taniambia as your story imeisha. Aya sawa. Okay. Bro, sasa nataka uombe msamaha sawa. Forget about everything, muombe tu msamaha. Usimuulize maswali hiyo yeye unataka turudiane hapa, anamuulize tu. Sawa. Muombe tu msamaha bro. Okay. Like kaven unaweza repeat sawa. Mimi at first mimi nataka kusema hata nikikuanisha mizizi zangu mimi nimeandika bro. Mimi nimetuma. Sasa unajua mimi namuomba namwambia hivi hata nimwambie sasa. Mimi nimemwambia pole. That's mimi nimemwambia pole. So mimi nimemwambia pole. Unaona? Mimi nimemwambia pole. Nataka nifanye okay. Nafaa niseme sawa nimeitikia hiyo pole. Nafaa tu niombe nimeitikia hiyo pole. Sawa. Tuko sawa sasa. Tunaweza endelea from where we left pale November. Jue hiyo pole. Na kuna mama aliniambia, bro mimi nimemwambia pole. Sasa unataka kuniambia tangu muachane hiyo November imalie jayo guzo. Ni hivyo tu venye aliata. Hivyo tu venye liko. Kwa sure. Hey, I was always loyal. Bro tangu muulize. Bro alikuwa loyal. Muulize. Okay. Usijijustify, usijijustify. Acha ongea, acha ongea, acha ongea. Unajua sasa nyinyi mimi nilikuwa loyal. Jibu chenye nimekuuliza. Mimi si I was always loyal to you. Hiyo si reason. Okay. Kukua loyal ama kutokuwa loyal kwa loyal. Unasema amekuja hapo ili tufanye tukosane. That's not the reason that we broke up. So kitu mimi nataka tufanye. Bro, wewe tangu muachane hiyo time. Umekuwa clean yote miota. Jawai. Bro ningekuwa na mwingine ningekuwa nisha move on. Sawa. Alikuwa na mwingine lakini hajapata mwenye ana match energy yangu. So that is why amerudi kunitafuta. Unajua hivyo si wa accept. Cheki, ananilazimisha si wa accept. Ngoja. Mimi kitu atafanya hapa. Nataka bro muombe msamaha. Of course hata unajua vizuri sana hapa tumekuja kufanya nini? Kuomba msamaha sana. Bro ni mara ngapi tumesema? So nataka acha kusema sorry your design. Acha kusema si pole ama si sorry. Hapana. Nataka sasa uombe tu msamaha vizuri. Muite tu babe. Because like babe kama Jake. Okay. Muite tu Cynthia. Mazee najua nilikosea like the first step ya kuomba msamaha bro ukua kwa accept sawa. Okay, let me request acceptance. This. Aseme kitu nilifanya makosa ndio niombe basi. Makosa umesema ni gani? Nikukataa kukupeleka kwa wazazi wako wake, si ndio? Si alikataa. Kwani okay. Nimekuambia nime accept. Tunaweza enda. No. And nimesema pole. Ama nime accept na nimesema pole. Hivyo tu. Kitu ya kwanza ni acceptance. Itikia it was wrong you not taking me to your parents.
Okay, it's wrong. I wanted... It's wrong. Me, no, she to niambia hivyo direct that it was. No, hakuenda ngivyo. Ola nani watu wamekaa hizo miaka zote kunaendanga hivyo. Sasa ola long hizo miaka zote sito ulikuwa unafanya nini? Alafu ataanza kusema naongea sana na jijustify. Sasa si ni wewe umejiongelea, si umesema si umeona hata wewe unaongea sana, utaki niongee ama? Siongei sana, I'm just telling you. I'm just telling you how to. Okay. Venye unafaa. Mimi nimekuja kwako. As a man. Mimi niko na swali moja. Ngoja. Mimi niko na swali, Okay, Cynthia, unapenda huyu jamaa? Mimi sijui. Wewe. Benzo unapenda huyu dem? Acha ajibu. Unapenda huyu dem? Si okay, ingekuwa eti maybe siseme bro yes or no, si ingekuwa sasa unajua kama okay. Hata kitu anataka hebu muulize aseme yes ama no. Juu hata mimi nimeshakwambia bro, ingekuwa eti maybe simtaki ama nini, nisingekuwa hapa sasa hivi. So unamtaka bado? Mimi nataka turudiane. Na unampenda? Bro, mimi nataka turudiane na demo. Anakuuliza unampenda. That's the question. Unampenda? Okay, answer ni gani? Si ni hivyo eh. Mimi nataka ame accept na kupenda. Wewe na huyu kama haja apologize to me hata kama ame accept. Sasa kama una okay, kama unanipenda na tuanze kupile. Sasa unajua tukiwaenda tutarudi tuanze kupile, tuanze na ile mani. Tutaenda kusolve kwanza ama tunafaa tuendelee? Si wewe mlisema love za tani. Okay, me what I know according na mashida. Okay, me what I know according to hiki tu venye ukua. Bro, ku apologize kwanza lazima ujikubali makosa yako. Na these ladies need to be pampered, sir. Awa super bana, usipo wabembeleza bro, dry spell itakuwa, sini ukweli. Cameraman, sini ukweli. Labda ni yenu urudisha. Sina kwambia hajapata mtu ana match na jiangu alafu akoloni. Wewe ulikuwa jiaminie, ulikuwa game. Muulize. Bro, dem alikuwa na game. Mimi nilikuwa naye. Muulize. Ai. No, na yeye anataka kuwa right. Yaani yeye mkubali. Okay, nikuulize. Yeye haitikiagi. Huyu jamaa angalia kamera bro. Bro hata unaona kitu tunachosema hapa nime. Sasa unajua? Ni sasa amenitoa huko mbali bana. Mimi mwenyewe. Okay, mimi mwenyewe hadi nimetafuta mtu akuje kutureconcile. Shida si kutafuta mtu, shida ni haujaitikia ulikosea. Wewe uko right na unakuwa always right na uambiwi. Shida ni wewe uambiwi. Anataka niambie mimi nafaa kumsikia. Lakini cha mimi namwambia haiwezi. Inakataa. Unadhani anaitikia? So bro, miss just say okay, huyu hata yeye anajua tumetoka mbali. That is kitu vitu tumefanya na yeye. Kutoka mbali sio shida. Sijakata. Kutoka mbali sio shida. Honestly, anaongea nini? Unaona? Sasa unajua bro, maze iskue bro, many ways tutoke huko, tukuje hapa. Like mimi nitoke huko nikuje hapa. Hili haiwezi. Alafu za bado like hakuna fruits ita give sawa. Maze hata pasi akipreaching church ana like huwa na expect more. Okay, the same okay, thing maze to me. Tukikuja kupiga show mimi na expect mkubaliane sawa. So mimi nataka muongee. Hata unaona mimi yako tutakubaliana. Mimi nataka muongee kama watu wakubwa sawa. This case huja mama maliza shule. Mwambie akwe mkubwa ndio tuongee kama watu wakubwa. Akiamu kwa mkubwa unajua atakwambia you need to listen to a lady. Nikiwa namwambia kitu anafaa nisikie. Tunaagi na yeye ama anafaaagi na wenzake huko nje. Kwa nini tunacheza game hapa hivi? Mwambie. Acceptance kwanza. Aitikia ni hali nikosea. Aitikia bro, ulikataa kupeleka msiba kwa wazazi. Sasa anajua nilikataa. Ona. Si nimekwambia. Yeye lazima tu awe. Okay. Sijasema lazima ni. Sorry. Okay, na niuliza swali. Kwa hiyo time yote amekuwa mkidate. Almost 1 year bado wako tu venye hapo. But kwa hiyo time yote mlikuwa mmedate like wakati mlikuwa mnapendana eh. And like meishi kuwa hivi tu. Sasa unajua. Unapenda mtu hata uwezi angalia hizo. The moment ameniambia tu amenifanyia kitu fiti, ni hivyo. Hiyo story imeisha hivyo. Hivyo mimi pia nasema eti nilikuwa namkosea tukiwa in a relationship. Kwani wewe hujaikosa? Lakini I used to be sorry. At least nilikuwa na acknowledge nimekosa. Uliye acknowledge alikuwa ananiletea na nime nimekuletea hii. The moment niko happy imeisha hivyo. That is saying sorry. That's my way of saying sorry. You can tell me acknowledge that I'm sorry.
this and this happened, it won't happen again. Okay, wakati umekosa na I used to send money, sindio? So unataka nikutumia pesa ndio ujue. Sasa okay, Sam likuwa ngoja. Sam likuwa mnakosana na kutumia do. Eh, akinitumia sasa unajua. Unatulia. No, tulikuwa sabuni ya roho. See, of course I'll go. After I've gone, ananiambia kuja tuongee. Hata wewe mtu akikutumia pesa, by the time unafika huko siko happy, hatutaongea anything. Sasa akikutumia pesa sasa utakubali? Afana staki. Utakubali staki. Sa bro. Bro mimi hata hiyo tamekuambia nimekuwa nikimtumia do, lakini amekuwa kutumia do yote amekuwa ku text respond. Juu nilikuwa namdai. Lazima uone. Kwani hata alikuwa deni. Kwani hata alikuwa deni yako. Umefanyia mtu kitu na asema anakurudishia, si lazima akurudishie. So I think alikuwa ananiambia. Soko nisaidie ilikuwa deni. Time unanisaidia ama? Si uliniambia utanirudishia. Okay, nilirudisha. Then but uligojesa zenye nimetoa tuongee ndo kanirudishia. Well, ulidhani ukiwa umenitumia nitakuja. Okay, me I'm sorry for what happened. Amesema ako sorry. He's not. Then, yo ni maneno tu. Yeah. That's too much. So namjua leo. Sasa lakini nikuulize shwali. Kama unajua as of now kupata chali ya kucheat ama dema cheat mazeni ngumu. Ni sawa. So like umse ya kucheat alikataa tu kupeleka wazazi. Na bado alikuwa mwanafunzi. Maybe wazazi wake maybe ni wale wazazi wako strict to education. No, hakuna maneno ya strict to education. Unajua alikuwa ananiambia gaje? Hiyo time mwenye tuongea ananiambia sasa uko poa, niko lonely. Bro alikuwa ananiambia. Sasa what makes me so sure saizi hayuko lonely ndiye amekutafuta. Bro, hata ndio nimeona mtu akupendi angekuwa ameshatoa these things we bought. Sasa ni tena iko na jina yangu. Si tulinunuliana. Lakini ni jina yangu. But nilikununulia ulininunulia. Si we are even. Na ni jina ni yangu, haina jina yako. But ungekata. Mbona nikate na ni jina yangu? Okay. Mbona wewe hujatoa na mimi nilibai hiyo? Nipende. Mimi juu nakupenda. Already nakupenda isingeatoa. That's the reason. Wewe umesema eti ningejua uko na jina yako. So unipendi bado. Si kuna jina yangu. Mimi sijui kama nakupenda. Like unajua kuna kitu moja si ndio hujatuambia. Like sahi una date like are you dating sahi as of now as you speaking una date sahi? Tuambie, like open up kwa huu kijana mazesi. Unaona kijana amepiga suti jo. Sijui hata cameraman, sijui kama unaweza angalizi. Unaona siku hizi hata sijui anavaa aje. Unaona niko namweka. Wewe si unaona ile kujamaa amepiga? Niko namweka. Ona sasa sahi. Imagine. Hebu focus huku. Yeah, so kijana amepiga luku bana kukuja. Hata bana kuniliko bana. Anakuja kuomba msamaha. Cheki umefocus hapo eh? Uko clear? Naomba. Aya amepiga luku kwani mimi sikai vizuri. Mimi sikai vizuri. Ah, uko sawa. Sijakataa uko sawa. But unajua pia wewe tumekupata tu huku so aikuwa big deal. But mimi kitu nilikuwa nataka mazesi. At least mjaribu muongee mrudiane jo. Si vizuri hizi drama zote jo. Zisaidi. Unaona aje bro? Sina drama. I just want to treat it right. Okay, me. That's why I'm back. But you're not apologetic. Ukijana ni apology pekee tu. He's not apologetic. Sasa vitu zingine zote alikuwa anakupea, si ndio? First thing anafaa acknowledge. Ni mara ngapi nimesema sorry hapa? Ni mara ngapi nimesema sorry? Kwa sababu amesema sorry he's apologetic. Then what should I do? What should I do? Akwenda ngivo. I used to say you when wakati I'm sorry. So nataka nitume don't you accept. Mimi sitaki pesa. Sitaki. Jo, of course unataka ukishanitumia we are supposed to forget about whatever happened. That's what we have been doing. Mimi amesema he is ready to take me kwa wazazi wake. Just because anajua amemaliza shule. Mimi sijamaliza hata wengi ngoja mpaka ile siku nitamaliza. Sasa like mimi sasa okay, unampenda ama umpendi sasa? Sijui. Eh bro, sasa hapo tunakusaidia nini sasa bana? Eh? Nakusaidiaje? Bro, omba tu msamaha. Unajua ni kitu tu nashindwa kufanya bro. Bro, siwezi kuja kuomba tu msamaha. Okay. Sha, amekuomba msamaha. The next thing I expect you to request. Unafaa niombe msamaha and then you take time. Huyo. Hii ni msamaha nilikuwa nikiomba hapa. Yaani niko simu. Bro, hata akikuonyesha mimi sioni kama kuna kitu. Ngoja, ati anasema. Ngoja, eh cheki unaenda rudi cheki. Acha rudi. Si rudi hata at least muelewane. Muongee cheki, muongee. Muongee hata muelewane. Sasa Benson, wewe unajua shida yako ni nini bro? Sasa bro, sasa unajua shida wewe ni uko na shida bro. Bro, mbona like unashindwa kuomba dem sama? Ni mara ngapi nimesema sorry bro? Lakini sorry unajua sema ngapi ndugu yangu. Okay, nafanya nini bro? Wewe Sindia, si
Sasa bro, sasa umetoka huko kutuleta huku bwana. Na hii jua yote tuteseke. Eh? Watu hapa wametuma text warudiane. Nyinyi na nyinyi mnatuma tu text. Unakuja tu huko sana. Sasa tafanya aje? Zee bro, hata wewe umeona nimesema sasa mara ngapi? Sasa hivyo ndio anasemanga tu. Na ameenda. Bro, nacho hiyo mali yote bana igongo na nani? Eh? Cheki, hiyo mali yote unaache gongo na nani dubi yangu? Benson, hiyo mali yote bana. Anyway guys, asji bana tunafanyia nini, but so as we said before, hawa watu ni wa deadly. As you said before guys, kama uko na request yako hapo, like kukua single zone kujitakia, so kama unataka mtu jo DM kwa hiyo namba iko hapo, alafu tuone ni aje tunakusaidia. Otherwise, thanks for watching. Like, subscribe The Hunch Show. Acha tuende kwa the next couple of the day. Cut, director.